Madai TV online. Wali gani mpenzi mtazamaji wa Madai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba, lishe na virutubisho. Kama kawaida yetu, tunapenda kukuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vina nafasi kubwa kuweza kukufundisha lakini pia kukukumbusha. Kwa sababu gani? Watu tumekuwa tunasumbuliwa sana magonjwa mengi, na magonjwa yanatupelekea kuweza kudumisha afya yetu kwa ujumla, lakini vile vile hata kipato. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama unaumwa ama kama hauna afya njema, hauwezi kufanya mashindano, lakini pia hauwezi kufanya kazi. Kutokana na hiyo, leo hii tumeona kwamba tuje tukuletee baadhi ya mimea ambayo inafanya kazi kubwa sana kwa wale ambao wana changamoto ya magonjwa yale ya kuambukiza. Tukizungumzia magonjwa ya kuambukiza, tuna maana moja kwamba kuna watu wanasumbuliwa sana na homa ya ini. Homa ya ini ni moja ya magonjwa ambayo yanasumbua sana kwenye hii dunia, na kitakwimu inaonyesha kwamba kati ya watu bilioni moja huwa wanasumbuliwa na tatizo la homa ya ini. Lakini pia kati ya hao watu bilioni moja wanasumbuliwa na homa ini, lakini pia kuna zaidi ya watu milioni 350 tayari wameshapatwa na maambukizi hayo. Lakini tukiangalia kitakwimu, watu milioni 6 wameshakufa duniani kote kutokana na homa hii ya ini. Kutokana na hilo kwamba kwa sababu ni ugonjwa ambao unasumbua watu wengi sana, na imefikia tu kwamba katika takwimu inaonyesha kwamba ugonjwa wa homa ini ni mbaya kuliko hata ugonjwa wa ukimwi. Kwa sababu gani? Kwamba kama homa ya ini inapatikana kwa njia ya kuambukizwa na ina uwezo mkubwa kukaa kwenye eneo lenye majimaji kwa muda wa siku saba, maana yake kwamba huu ni ugonjwa mbaya na mtu yote anaweza kaupata. Kwa sababu huwezi jua kwamba kama unapatikana kwa njia ya majimaji, kwa njia ya damu, kwa njia ya maambukizi, njia ya mswaki. Sasa huwezi kujua kwamba kama inakaa kwenye eneo la majimaji, manake huwezi kujua unayesalimiana naye, huwezi kujua majasho. Kama kwenye basi, tunapanda kwenye mabasi, je, kuna majasho? Huwezi kujua kwamba uliokaa naye umegusana naye jasho ambaye ndio mtu. Huwezi kujua kwamba ana maambukizi hayo. Huwezi kujua kwamba kwa hiyo kuna njia nyingi ya kuweza kupata haya maambukizi tofauti na ukimwi. Kwa hivyo sababu ni sehemu moja tu ambayo kwenye inawezekana ni sehemu ya kujamiana, ndio sehemu kubwa ambayo watu wengi wanayofia hasa kwenye upande wa ukimwi, na inafikia kipindi watu wanaweza kukwepa hiyo njia na wakawa wako salama. Lakini kwenye upande wa homa ya ini, maana kwamba huwezi kukwepa, kwa sababu kama unaweza kukutana mtu mwenye majasho akakuambukiza, kama unaweza ukasalimiana na mtu ambaye tayari na maambukizi yake kwenye mikono yake, kutokana na inaweza kawa umepata na maambukizi. Kutokana na hilo basi, unaona kwamba njia kubwa ama njia sahihi ama njia nzuri, namna gani unaweza kujiamini. Sasa mimi leo nimeona kwamba nataka nikupe baadhi ya product ambazo ukizitumia una nafasi kubwa kuweza kujiani, yaani una nafasi kubwa kuweza kutengeneza kinga kwenye mwili wako kwa ajili ya kuweza kudhibiti magonjwa ya kuambukizwa yawe ngumu kuingia. Kwa sababu ili uweze kutengeneza kinga sahihi, uweze kutengeneza kinga ya kutosheleza, basi tumia baadhi ya mimea ili mradi kwamba uwe na kinga, kwa sababu hata kama kuna magonjwa ambayo yanataka kuingia, basi yapigwe kutokana na kinga zako zote kwenye mwili. Kwa sababu gani? Kwenye mwili kuna antibody, kazi yake kubwa kuweza kulinda antigen ama virus wanayotoka nje, na hii antibody inapokuwa ya kutosheleza, maana yake kwamba kuna uwezekano mkubwa wa magonjwa mbalimbali kutoweza kupata. Ili kuweza kuondoa changamoto mbalimbali, ili kuweza kutengeneza kinga na kuondoa changamoto mbalimbali, lazima tutengeneze mchanganyiko. Mchanganyiko utasaidia sana kuweza kulinda mwili wetu kwa ujumla. Ni mchanganyiko gani nimeona kwamba leo hii nikuletee? Ni mchanganyiko ya aina nne. Mchanganyiko si mwingine, tunarudia mara kwa mara, lakini leo nataka nikueleze kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunavyorudia, basi inawezekana kabisa kwamba tukatengeneza huu mchanganyiko kwa ni bora kuliko mingine yote ambayo tumeweza kuirudia. Na kitu ambacho nataka nikete mbele yako, tunataka tuizungumzie, kuna mmea unaitwa aloe vera. Tupate aloe vera. Aloe vera iko aina nyingi, kuna mamilioni ya aloe vera, lakini nataka tuipate ile aloe vera ambayo kwako wewe ikawa nyepesi ama inakuwa ni rahisi kuweza kuipata. Ni aloe vera kawaida ambayo ndani yake, ama kwa lugha nyingine ya Kitanzania tunasema kwamba ni shubiri. Ni mshubiri ambaye umo aloe vera ukiukata unatoka mucus, inatoka kama mafuta ama utezi. Ukilamba inakuwa kama ya uchungu hivi. Huo ndio tunataka tuupate mimea kwanza. Aloe vera itakuwa ni bora. Lakini ya pili inabidi tupate ulimi wa mama. Ulimi wa mama nadhani unafahamika, ni moja ya mimea ambaye ipo kama majani ya mnanasi ama ipo kama aloe vera yenyewe, lakini yeye majani yake yanakuwa na rangi, tunaita ulimi wa mama. Lakini vile vile hii ya pili, ya tatu inabidi tupate tangawizi. Ya tatu inabidi tupate tangawizi.
ya nne italazimika tupate karafuu. Kwa hiyo hii mimea ya mitatu itakuwa ni mjarabu sana kuweza kutumia. Sasa kwenye upande wa karafuu unaweza ukapata majani ya karafuu itakuwa ni vizuri, ama ukipata karafuu yenyewe pia inakuwa ni nzuri. Tukichukua aloe vera pamoja na ulimi wa mama tukipate kipande kimoja tuseme chukua jani la aloe vera kata vipande vidogo vidogo, na utachukua kipande cha jani cha ulimi wa mama utakata vipande vidogo vidogo, na utachukua tangawizi moja utakata vipande vidogo vidogo, na utachukua karafuu vijiko viwili utaweka kwenye huo mchanganyiko, lakini yote utakachofanya kuiblend utaisaga kwa pamoja ama utatwanga kwa pamoja. Baada ya hapo utaweka maji kama lita moja na kisha utachemsha kwa muda dakika 10 ama 15, utamimina kwenye kikombe, na baada ya hapo utaanza kutumia, utaanza kunywa. Na utakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, na utakunywa jioni kabla hujala kitu chochote. Itasaidia sana kama utaweza kutumia kwa kipindi cha miezi miwili, miezi mitatu. Ni mujarabu sana. Kwa sababu gani? Itasaidia kuweza kulinda mwili, utasaidia kwenda kukinga mwili, lakini pia itasaidia sana kwenda kuondoa magonjwa mengine mbalimbali. Kwa sababu gani? Kwamba kuumwa magonjwa mbalimbali inachangia ama inasababisha mwili wako uweze kuchoka, akili iweze kuchoka, mwili ushindwe kupambana na magonjwa, mwili unashindwa kuweza kujitibia wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kwamba ukatumia mara kwa mara kwa ajili ya kuweza kukinga mwili, lakini pia kuweza kuondoa magonjwa mbalimbali. Vitu ambavyo tumesema unaweza ukavikinga kwa ile homa ya manjano tunazungumzia, homa ya manjano wanasema inatokana na virusi. Kwa hiyo hivyo virusi mara nyingi inashambulia sana kwenye mwili, na moja ya dalili ya kuweza kujua kwamba tayari umepata maambukizi na ukishaona kwamba hizo dalili, ni vyema kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kuchunguza afya yako kwa jumla, kwamba unaweza ukashangaa unakojoa ama unajisaidia mkojo ukiwa mweusi. Yaani kawaida mkojo unakuwa mweupe. Ukiona kwamba mkojo wako unakuwa wa njano, inawezekana una changamoto kwenye upande wa figo, lakini ukiona kwamba mkojo unakuwa mweusi, inawezekana una shida kwenye upande wa ini. Kwa hiyo shida ambayo inapatikana kwenye upande wa ini, inawezekana kwamba una maambukizi ya hivyo virusi ambao tunaita hepatitis B. Kwa hiyo ni vyema kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kubaini kama una tatizo hilo, uanze kupata matibabu mapema, na ikiwezekana uweze kupata kinga mapema. Lakini pili, unaweza ukashangaa unapata homa za mara kwa mara. Na tatu, unaweza kushangaa kwamba mwili unachoma choma ama kuwashwa, na muda mwingine kutoka vipele vidogo vidogo. Hiyo jua kabisa kwamba ni moja ya dalili, na kuumwa kichwa na kujipata homa za vipindi. Inawezekana kabisa ikawa na hiyo ni moja ya sababu, japo kwamba kuna dalili ziko nyingi, lakini ukiona kwamba una dalili hizo, ni vizuri kuingia kwenye matibabu ama kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata vipimo na kuingia kwenye matibabu. Lakini kweli kwamba huu mchanganyiko unafanya kazi nyingi. Moja ya kazi tukao tumezungumzia kwa ajili ya kupambana ama kulinda ili usipate na homa ya homa ya ini, ama kama unayo, maana yake kwamba kuweza kupambana na hiyo changamoto. Lakini pili, inasaidia sana kwa wale ambao wenye tatizo la hemorrhoid, mgolo. Mgolo ni moja ya matatizo ambayo yanasumbua watu wengi. Kuna wengine wanakutana na hiyo hali ya mgolo, mwanzo wanaanza kujisikia kuwashwa kwenye njia haja kubwa, ama kutoka damu kwenye njia haja kubwa, ama kujisikia maumivu kwenda kujisaidia, wakati wanaenda kujisaidia. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia huo mchanganyiko mara mbili asubuhi na jioni, inaweza kusaidia kuweza kuondoa hizo changamoto tulizoziongea. Lakini vile vile usaidia sana kwa wale ambao kina mama ambao wanapata maumivu wakati wa hedhi au wakati wa kushiriki tendo la ndoa, wanapata maumivu makali, watumie huu mchanganyiko mara kwa mara, itakusaidia sana kuweza kuondokewa na hiyo changamoto ambayo tumezizungumza. Lakini vizuri huwa unatumia hata kama haumwi, tumia mara mbili au mara tatu kwa wiki, itasaidia sana kuweza kulinda mwili wako ama kuweza kuukinga mwili wako dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na hakika utakuwa umeelewa vizuri, na kama unaona haujapata maelekezo yoyote au hujaelewa vyovyote, na kusii sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi wewe unapata vipindi mbalimbali, na vipindi vyetu vitakuelimisha, vitakufundisha, lakini pia vitakukumbusha. Lakini kama unahitaji maswali na unataka kuuliza swali lolote, unahitaji msaada wote wa kiafya, nipigie simu, namba yangu ni 0745 996, ni namba ambayo unaweza kunipigia wakati wote nikakujibu kwa kile ambacho utakachoniuliza. Na kama unataka kufika, basi napatikana maeneo Ukonga Mgongo na Ndege, niko napatikana siku zote, wakati wote, muda wote napatikana ofisini kwangu. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, njoo tuongee, njoo nishtakie, nitakusaidia. Lakini vile vile kama unahitaji mafundisho mengine mengi, ninapatikana kwenye Instagram ama Facebook, andika Mtaalamu Mandala. Unaweza kupata mafundisho mengine mengi huko, na utaweza kujutia, lakini pia utanufaika zaidi, kwa sababu tu kila siku tunakuwa tunaweka vipindi vyetu mbalimbali. Basi nikutakie utazamaji mwema, lakini pia nikutakie siku njema na afya njema. Bye bye, siku njema. Dai TV Online. Usisahau
kusubscribe, like na kucomment.